No, fa fa watu ite na ki. Ni onje kwete. Ndele iko mine mwe. Ndona mradi hai. Agetarasti bon. Jenga. Tatengena kwa adi fora. Mwoke nake. Adi fora lu. Buratawe wakine. Ekiya dira sarani. Limwangenia. Na tondo ogikuyu mweko ndaciraga. Igo kirathi na jara. Na mugikuyu ndekaga magongo na meri. Jonji. Oiria. Bona mukaguo ni murito. Leo oiria. Jonji. Muinuke. Dona mukaguo ni murito. Eh ni gwa baba. Ni tugotu agiathi. Mugikuyu. Eh ndekaga magongo na meri. Eh. Nyende mweza kandonga kana otuku. Gukenda atiri. Gumuje chende mwele atiri. Bitu mitonduni lona moko gurira maiko. Damu chende mwele atiri. Nenda otu ya zi juma. Mwoka. Mwoka. Mama nite. Amomanya mokui. Nekadaja. Nekuwashi kapa papa. Mwaka vye. Nengu mwongere la kange mutana zi. Nemurite. Nemunyute. Nye ne mwana rada mo hita. Ego kwende hita kanyo njule. Mwaka vye. Mwenye. Mwere mwone ndogo. Nekioke hita la. Mwaka kajume nge. Mwaka kajume nge. Nandamu ilatele. Ije muti uhoro wa Kenya. Kira go Kenya kiri kini kio kiga moya tigira ko ira baba ngo. Akali kia. Kamu ko tigira zimo sia ke ko. Go tire kiba ndo kira na kia vena. Ni Kenya. Kiri ni ni. Do go kio nga. E mwaka juma ni. Mwaka juma ni. Ni ndo kari kia mo ndo mari ko mo abie. Mwe faga mwaka juma. Fafari uri kedu kwa da tugagi kuna kio fafari. Asa! Mwake kwa. Ulo mkie. Nomboli. Nomboli. Nekanare. Na nyanja igiri. Goyma. Ya mwilu mwe. Nyanja. Igu hala. Ene mwe nyanja. Mwoko ngolira maizwa. Nyanja nega 20 litra kamula. Nero kwa nakaso ikaruru. Eh mukari, mukari abori, mukaniwa. Fafa ratu tagira ke. Ndramu itete. Kumuera muzi siana siakwa. Kama vile ni moya kwa. Siana siawa na kwa kwa. Ni, nde mwe, nde mwe. Mko kanju mandeki. Ndio yule amukolole. Aika la izubani. Uli amukwe ili mwe aika la mutoto adi. Ah. Waki jaji wewe. Wewe. Waki jaji ne. Uruta ina muri utukana tuka wakogia siyana siyako. Ukakika tuku ukatulia li. Tuku ukatulia. No tuku ukatuki tuli ho. Tuana tuwa muri una tuwa muari tukaga. Tuwa kari. Tukitua kumagala. Uko onagu ukawea madhesha mudu magana. Mudu matano, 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 matano. Na mungu kama kwa kula ni ramu iti ili yamurati na na busi yao iti fio ti busi na si hana doro na mungu kali mungu kwa bagi ya busi haiti kipera hello kuri ukuru tosi nyasina nyasina. Nemula seti, muri bonya ni ona ni agula seti, ona nemula sini yekiende, daugati ni simbu iku mudo, johia jodio jiga ni, ah, eh, Robert nanti kau lima kijo, abah tu sampai, abah tu lagi dari lembuega, nakuduku komodi, apart from jomuanya dera karwimbo, na make George, tuina muini, tuina muhori wa gitemwe, tuina kawendo, wow, kawendo ego kau ni aku kau lagi tu lagi dari lembuega.
umuthi kwanja it is a day like no other tushokerie gatho muno godon uri okoragwa tunyitire camera ni ndwa ndwa ria maratu na kuria theini wa social media tisa tuli theini wa inoro Facebook live ni tuloneka ko kwa jomo wanyathira ni tugukoka tukimurikana na jirane ne muno ndo wa Facebook live inoro tugukoka tukimuona tuli theini wa TikTok tu iku muno Inoro FM ona TikTok ya karwimbo na tukushamania kuo tu iku ria theini wa jomo wanyathira page ni no tugukoka tukishamania kuo na DJ Mark George nako ni agukorwa kiingira umuthi turenda gukuhe uhoro ugituonaga uguo ri twethe Inoro FM iyo ni Facebook live tu iku Inoro FM iyo ni TikTok tu iku karwimbo TikTok jomo wanyathira Facebook tu iku DJ Mark George musapiri theini wa Inoro unawadika kama musapiri Twitter mwana wa Twitter at DJ MSJOJ on a Facebook ne DJ MSJOJ M at DJ M rune DJ space ne Facebook DJ space MACJOJ very good kumwo George ehe yeah. Na tuiguko mpaka masaya asubuhi mpaka kesho wakati ambapo sisi tunasema ni machweo la hasha ni wakati mala alitupa mama yake DJ Mark George safari Mama, I'm not kidding.